Bana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Kibwe Online TV, ikiwa tumeweza kushuhudia mtanange mzito sana ambapo ilikuwa ni hatua ya robo finali ya michuano ya Africa Cup of Nations ama michuano ya kombe la Afcon kwa mwaka 2024 ambapo ilikuwa ni hatua ya robo finali ama quarter final ya kibabe sana. Tumeweza kushuhudia kuanzia dakika kwanza mpaka dakika 120 ambapo sare ya bila kufungana na kuweza kupelekea mikwaju ya penalti kuweza kusika hasa kwenye mechi hiyo kati ya timu ya taifa ya Verde ya timu ya taifa ya Bafana Bafana ama South Africa. Na hivyo basi moja kwa moja tumeweza kushuhudia South Africa wakifanikiwa kutinga kuingia kwenye hatua ya nusu finali mara baada ya kuweza kuwatoa Kavadi kwa kuweza kupata mikwaju ya penalti miwili kwa moja zidi ya Kavadi. Na hivyo basi moja kwa moja tumeweza kushuhudia goalkeeper mahiri sana kizidi sana kuzungumziwa leo hii ni goalkeeper huyu ambaye matata sana akiwa anatokea pale pale nchini Afrika Kusini, huyu si mwingine akiwa anafahamika kwa jina la Ronwen Webby Arms, ni miongoni mwa goalkeeper ambao tumeweza kushuhudia magoalkeeper bora Afrika. Basi mmoja wapo ni goalkeeper huyo ambaye ameweza kufanikiwa kuokoa mikwaju ya penalti minne na kuweza kuifanyisha timu yake ya taifa ya South Africa ama Bafana Bafana kuweza kufanikiwa kutinga kuingia kwenye hatua ya nusu finali ya michuano hiyo ya Africa Cup of Nations. Nini maoni yako kuhusiana na goalkeeper huyu mahiri sana ambaye ameweza kuonyesha uwezo wake na si mechi hiyo tu, tumeweza kushuhudia mechi mbalimbali usanze kimataifa hasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, tumeweza kushuhudia akifanya mambo makubwa sana na leo hii akiwa anaonyesha ukubwa wake kwamba yeye ni goalkeeper bora Afrika na ameweza kuonyesha uwezo wake hasa kwenye mechi kubwa zidi ya Kavere ambapo ilikuwa ni hatua ya robo finali kuelekea kwenye hatua ya nusu finali ambapo